Ujambo mpendwa. Ni matumaini yangu kwamba umzima wa afya. Wewe Mungu amekujalia mimi nawe kufika siku ya leo ambayo ni 31st of December 2023. Na ni mwisho wa mwaka wa 2023. Ukiwa mwisho wa mwaka wa 2023, ni siku nyingine pia ambayo tunaitumia kama mlango wa kufungua mwaka mwingine mpya. Ni siku ambayo ni ya kufunga mwaka wa 2023, na ni siku nyingine ambayo itatupatia mlango wa kuingia mwaka mpya wa 2024. Kwa hivyo tuko na jambo la kumshukuru. Najua kila mmoja ako na neno la kusema ya kwamba mwaka huu unaweza kuwa umekuwa mbaya kwake, ama mwaka huu unaweza kuwa umekuwa mwema kwake. Lakini pia ni swali tu sisi zote ambaye Mungu ametujalia kufika siku ya leo, tukapate kujiuliza kwetu sisi kwamba katika mwaka mzima ambao tumekuwa hai, safari ya miezi 12 kufikia hii leo, je, tumeyatimiza maksudi ya Mungu ya sisi kutuacha hapa chini ya jua? Je, tumeyatimiza maksudi ya Mungu ya kutuacha tuwe hai mimi na wewe hapa chini ya jua? Naam, tunapojiuliza swali hili, ningependa tu mpendwa kuweka wazi ama kuweka mzingi wa hilo na kitabu cha Luka Mtakatifu, Maluka Mtakatifu, kifungu cha 13 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 9. Na pale utakaposoma utapata maneno ya Yesu akipeana mfano wa mtu aliyefika katika mti wa shamba lake akitafuta matunda. Na alipofika katika huo mti akapata mti huo ambao ulikuwa umepandwa kwa muda wa miaka 3. Lakini alipoenda kutafuta mti, kutafuta matunda katika huo mti, hakupata chochote. Hakupata tunda mahali pale. Na akaamuru huo mti ukatwe. Lakini kabla haujakatwa, mwangalizi wa hile shamba akamuomba neno moja. Akamwambia, ningekusitu unipatie muda pia wa kupalilia huu mti, ni upalilie na ni upatie pia na mbolea, ni utengeneze mwaka mwingine mmoja, then tuone baada ya huo mwaka kama utaweza kuwa na matunda, na kama hautakuwa na matunda basi tuukate. Mpendwa, kupitia kwa hilo neno utakapoenda kulisoma peke yako, nimekupatia mfano, mimi na wewe lazima tujiulize, je, kwa huu mwaka wote ambao tunayokamilisha siku ya leo, ni nini ambacho Mungu anaweza kuangalia kwetu na akasema kwamba mtu huyu nimempa mwaka mzima na hiki dicho ambacho amerudisha? Mtu huyu ni nini ambacho ninaweza kufurahia kutoka kwa huo mtu? Kwa hivyo hilo ni swali ambalo mimi na wewe tunafaa tujibu, mimi na wewe, huku tukijua wazi kana kwamba mwaka ni kama investment ama ni kama chamba ama kodeina ambayo unaiweka for a purpose, unaweka ili kutumia, na punde tu umeweka a plot ama shamba mahali, na hilo shamba limemaliza mwaka mzima,
bila kufanyiwa any investment, aliwezi likaleta chochote. Ploti ukilinjenga na limalize mwaka mzima bila kuleta any income, alila faida. Ama daftari lolote ambalo alijafanyiwa kitu chochote, alina faida. Kwa hivyo mpendwa, kulingana na hili, ningekusi, tunapo enenda kuingia mwaka wa 2024, kwa mapenzi ya Mungu na kwa neema yake ambaye ametukirimia mwaka mzima 2023, naomba tu neema hili likaandamane pamoja nawe 2024. Mkono wa Mungu wenye nguvu na uweza ukaenende pamoja nawe. Lakini nawe mpendwa, enenda kaombe Mungu akupatie neema ya kufanya makusudi yake. Enenda ukafanye kitu cha kunguza moyo wa mtu. Nenda ukanguze moyo wa mtu. Nenda ukafanye jambo ambalo Mungu atalifurahia. Nenda ukafuguze moyo wa mtu. Nenda ukatende mapenzi ya Mungu. Nenda mwaka huo ukafanye kitu ambacho haukuwahi kufanya tena hapa chini ya jua. Nenda ukatekeleze wajibu wako wa kuwa hapa chini ya jua, na Mungu wa majeshi atakubariki, na Mungu ataenenda pamoja nawe na atakuwezesha. Nataka tuendapo kufuka mwaka wa 2025, utakuwa na jambo la kulifurahia, utakuwa na kitu cha kuleta mbele za Mungu. Remember, in the Bible, kuna mwanamke ambaye anaitwa Dorcas. Mwanamke huyu, baada ya kufa, Biblia inaniambia kwamba baada ya mwanamke huyu kufa, alifufuliwa tu wakati Peter alipofika mahali pale. Paul alimfufua kwa sababu ya matendo mema, zile vitambaa, zile leso, zile mavazi ambazo ziliinuliwa na watu waliokuwa wamekongamana mahali pale katika mazishi yake. Yale wote walikuwa wanalia kwa kukumbuka matendo mema aliyokuwa anafanya. Kwa hivyo mpendwa, mimi na wewe, lazima tuombe Mungu atupatie mioyo ya kufanya kazi, mioyo ya kutenda mambo mema punde tunapopewa nafasi hilo. Kwa hivyo tunapopewa nafasi hilo, ni vyema kufanya yanayongusa moyo wa mwanadamu na yanayongusa moyo wa Mungu, ili akapate kupatia another chance. Kwa wakati unapopewa another chance, Mungu kupatia another chance ili uendelee kutenda mema hapa chini ya jua. Lakini je, tujiulize, kama hatuwezi tukatenda mema, then siku yetu ya kuondoka hapa chini ya jua itakapofika, ni nini ambacho tutakuwa tunaweza mkumbusha Mungu? Ni nini ambacho tunaweza kumwambia Mungu angalau niongeze? Kama Ezekiel aliongezwa miaka 15 kwa sababu alikuwa na kitu cha kufanya. Na wakati alimkumbusha Mungu, Mungu aliona ni kweli na ni vema kwamba mtu huyo nikimuongeza miaka 15 atafanya jambo lingine zuri. Kwa hivyo mpendwa, tunapoenda kufika mwaka huu na kusikwa neema ya Mungu, fanya kitu ambacho kitaleta utukufu kwa Mungu. Tujiangalie, mimi na wewe, na kama kweli hakuna kitu ambacho umetenda mwaka huu, nenda ukajitahidi mwaka ujao ili Mungu akakuwezeshe kufanikisha. Mungu na akulinde, Mungu na enende pamoja nawe, pamoja na nyumba yako. Mungu na akutangulie, na kama vile alivyonena na Joshua,
akamwambia mahali popote utakapokanyanga kwa miguu yako nimekupa kumiliki. Nami nanena maneno haya kwako ya kwamba mahali popote utakapokanyanga 2024 Mungu akakupe kumiliki. Atakupe kumiliki hiyo biashara. Chochote ambacho utashika kwa mkono wako kikabarikiwe. May God be with you. May God bless you. Happy New Year 2024 in advance. May God bless you. Thank you.